Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asubuhi anamshukuru Mungu kwa neema na huruma zake juu ya maisha yetu. Mada yetu ya leo Wakristo ukubali neno la Mungu kuhusiana na mithali ya mpanzi. Wakristo ukubali neno la Mungu kuhusiana na mithali ya mpanzi. Na natumai kuwa tutajifunza lakini tu kutokana na hii mada. So our main reference book is Matthew 13. Kitabu chetu kikuu ni Mathayo 13. And just read. So that same day Jesus went out of the house and sat with the 11. Such large crowds gathered around him that he got into a boat and sat in it, while all the people stood on the shore. Then he told them many things in parables, saying, "A farmer went out to sow his seed. As he was scattering the seed, some fell along the path. So the first seed fell along the path, and the birds came and ate it up. Some fell on rocky places where it did not have much soil. It sprang up quickly because the soil was shallow. But when the sun came up, the plants were scorched, and they withered because they had no roots. Other seeds fell among thorns, which grew up and choked the plants. Still other seeds fell on the good soil, where it produced a crop, 160 or 30 times what was sown." So, here, that we have a farmer. Kutokana na hiki kifungu tunajifunza kuwa tuna mtanzi. And that farmer is God. Na huyo mtanzi ni Mungu. And we also learn that we have a seed. Tunajifunza pia tuna mbegu. And that seed is the word of God. Na hiyo mbegu ni neno la Mungu. And also have soil, the rocky grounds. Pia tuna mchanga, mawe, miba na yote. So that represents us, how we take the word of God. Hizo zinawakilisha sisi jinsi tunavyochukulia neno la Mungu. So first, jambo la kwanza, have to know what a parable is. Tunafaa tujue mithali ni nini. A parable, mithali, is a story, ni hadithi, used to teach a deeper truth, inatumika kufunza ukweli wa kindani, about something, kuhusu kitu, with a hidden meaning, na maana fiche. You understand? Maelewa. Yes, so we have said the farmer is God. Tumesema kwa mpanzi ni Mungu. And the seed is God's word. Na mbegu ni neno la Mungu. And the soil, the path, the rocky place, the thorns. Na mawe, mchanga, na miba. Represents one's spiritual state. Inawakilisha nafsi ya mtu ya kiroho. Or one's readiness to receive God's word. Ama jinsi mtu ako tayari kupokea neno la Mungu. Tunaposoma Mathayo 13:18, we get the interpretation of the parable. Tunapata ufunuo wa hii methali. Says, linasema, "Listen then to what the parable of the sower means. When anyone hears the message about the kingdom of God and does not understand it, the evil one comes and snatches away what was sown from their hearts.
This is the seed sown along the path. So we say the first seed fell along the path. Tunasema kwamba mbegu ya kwanza ilianguka katika njia. And the birds came and ate it up. Na ndege wa angani wakaja na wakazila. So this means that. Hii inamaanisha kwamba. When one hears and does not understand. Mtu anaposikiza neno na haelewi. The evil one comes and snatches away. Yule mwovu anakuja na kuichukua kutoka kwake. What was sown in his heart. Kile ambacho kilikuwa kimepandwa ndani ya moyo wake. The second seed is saying fell on rocky places where there was no much soil. Mbegu ya pili inasemekana kuwa ilianguka katika mawe penye kupwa na mchanga. So this means that hii inamaanisha kwamba someone has heard the word of God. Mtu amesikiza neno la Mungu mara moja. And has received it joy. Na amepokea kwa furaha. But since lakini kwa sababu they have no roots. Hana mizizi. They last only a short time. Inakaa tu kwa muda mfupi. Mbegu ya tatu ilianguka kwenye miba ambayo ilimea na ikaua ule mmea ambao ulikuwa umemea. So this means that hii inamaanisha kuwa someone who hears the word, yule mtu anasikiza neno la Mungu the word is of this life, lakini anafadhaika na mambo ya duniani. Anadanganyika na utajiri which talks the word, ambayo inaua lile neno ambalo lilikuwa limepandwa ndani yake. Inafanya kuwa isizalishi. The last seed fell on good soil. Mbegu ya mwisho inakuwa katika mchanga mzuri where it produced a crop, ambapo iliweza kuzalisha. So this means that hii inamaanisha kuwa someone who hears the word, mtu amesikiza neno la Mungu and understands it, akaielewa, that person will produce 100 yield, na akazalisha zaidi. So I hope you are getting yourself where you are. Natumai kuwa unajielewa mahali uko. Some of us think that we are along the path. Pengine baadhi yetu wale ambao tunaka kwenye njia just don't understand at all like that. Hatuelewi na tunaenda tu hivyo. Some we are the good soil. Wengine ni wale ambao wako kwenye mchanga mzuri. We understand the word and we be productive. Unaelewa neno na unaweza kuzalisha. I hope you understand what I mean. Natumai unaelewa kile ambacho nasema. Now, sasa how does this parable, niache hii methali, relate to us Christians today? Hii methali inahusiana nasi aje kama Wakristo wa siku hizi? So basically today Christians, kama sisi Wakristo wa siku hizi, we understand the word of God, yes. Tunaelewa neno la Mungu ndio. But we usually get distracted. Lakini tunasumbuliwa siku hizi. You understand that you get distracted. Unaelewa lakini unasumbuliwa na mambo mengine. Maybe you are there still. Pengine upande umeketi. The picture is reaching. Yes, you understand. Mpira na upili ndio unaelewa. Lakini akili yako inakonga kibeti. But your mind is being somewhere else. Is speaking about food. You see that too. You know the sound. So what should we do as Christians? Sasa tunapaswa kufanya nini kama Wakristo? To accept God's word. Ili tukubali neno la Mungu. Earlier we were saying the soil represents our acceptance of God's word. Hapo mwanzo tumesema kuwa mchanga unawakilisha jinsi tunapopokea neno la Mungu. Inafaa tukue consistent. Inafaa tukue wa kuendelea. Yeah. Wa kutilia mkazo.
So we should be consistent in prayer. Inafaa tutilie mkazo maombi. In doing God's work. Tutilie mkazo wa kufanya kazi ya Bwana. Serving God in truth and speaking. Kumtumikia Mungu kwa moyo na ukweli. Yes, you know some of you just come to church one day. Wengine wetu tunakuja kanisani mara moja. Then you come on a weekday. Unakuja pia kwa siku zingine. Then you conclude that now I'm a good Christian. Na unamaanisha kuwa wewe ni Mkristo kamili. If I can sacrifice my time to come. Kama naweza kutolea nafasi yangu niende kanisani. So there is there no consistency in God's word. Hapo hakuna ukamilifu katika kazi ya Bwana. Nambari ya pili ama kipengele cha pili. Sisi kama wa Kristo tunafaa tukue na matumaini. Yes, there. Hopeful, I mean. Matumaini anamaanisha when you pray. Tunapoomba just have hope. Kuwa na matumaini. You know some of you just say some of us just want to pray God to answer immediately. Just have hope. Inafaa tuwe na matumaini. Be consistent. Na tuwe wa kutilia mkazo. Hope and consistency works hand in hand. Matumaini na kutilia mkazo yanafanya kazi kwa pamoja. Another thing as Christians we should be courageous. Jambo lingine sisi kama wa Kristo yafaa tuwe na ujasiri. That you understand. Natumai leo umeelewa. Nakuwa jasiri kwa neno la Mungu. You be courageous in the word of God. Even when you don't have, when you have, nakuwa tu jasiri. Kama uko nayo, kama hauna, unakuwa tu na ujasiri. Another thing. Jambo lingine. We as Christians we should be hardworking. Sisi kama wa Kristo yafaa tuwe na bidii. Yes. So understand. So, what I was trying to mean, kile ambacho najaribu kutueleza, as I related to the soil as one spiritual state, kupitia hii methali ya mchanga na mfanzi. Here we have the soil, we are the soil. Hapa tuna mchanga na sisi ndio hiyo. Understand? Naelewa. Mchanga ya faa tuwe tayari ya neno la Mungu. Even in agriculture there are some soils which when you plant they don't produce a good yield. Kasoro la kilimo kile mchanga ambao ukipanda haiwezi toa mazao. Do you understand? Hallelujah. Understand? Yeah. Another thing. Kipengele kingine.
The seed requires time for it to grow. Mbegu inahitaji wakati ili iweze kumea. And patience. Na subira. So, for example, kwa mfano, when you read a verse, unaposoma kifungu katika Biblia, it encourages you, inakutia moyo, when you read it more and more, ukisoma zaidi na zaidi. It be your daily verse, ikue kipengele chako cha kila siku. So you'll be giving it time to grow in you and be believing by that verse. Utakuwa unaipatia nafasi ili uweze kumea na utakuwa unaishi kupitia kile kifungu. When we are in school, we are being told we should always read Philippians 4:13. Walipokuwa shule walikuwa naambiwa kuwa kuwa na soma wa Filipo 4:13. I know you know that verse. Natumai unajua hiyo kifungu. So another thing, jambo lingine, mbegu comes with life, inakuja na uhai. So the word of God has life. Kwa ufupi neno la Mungu lina uhai. Understand. Hallelujah. Yes, so that was what I read. Kwa hivyo